Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ba'd nedireye na tefsiriye suratü rahman na tuli. Sonra katika ay erbeyna moja, erbeyna mbili, erbeyna tatu, na erbeyna anne. Ambas nazipitia tena kidogo. Hizi aya. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وَبَيْنَ حَمِيمٍ آن فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Tumesema maana ya aya 41 hii, yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal-aqdam, watajulikana al-mujrimun, hawa madhalim, hawa wakosefu wenye kufanya makosa, watajulikana bisimahum, kwa alama zao, fayukhadhu bin-nawasi, basi watashikwa na kukamatwa ili wavurumishwe kwenye moto, watakamatwa kwa sehemu, kwa kichwa, kwa nywele zao za utosini au za kichwa chao, wal aqdam, na kwa miguu yao. Na tumeeleza nawasi na asia kwa kutosha jana. Kwa hivyo namna ya watakavyovurumishwa katika moto na kuburuzwa, wataburuzwa na kuvurumishwa katika moto kama tupuona katika nyinginezo. Tunasema hapa, yu'raful mujrimuna, watajulikana hawa kosefu, bisimahum, kwa alama zao. Fayukhadhu binawasi wal aqdam, wavurumishwe katika moto, wakikamatwa sehemu za vichwa na miguu, halafu watiwe motoni. Basi kwa neema gani katika neema za Mola wako mnaoikanusha nyie? Wanaokadhibisha hawa ndio wanaokusudiwa, hawa ndio watakaopata adhabu hizi. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Halafu huku wanapochukuliwa binawasi wal aqdam, na kuoneshwa moto, wakaambiwa hadhihi jahannam, huu ndio moto. Hadhihi jahannam, hii ndio jahannam. Hadhihi jahannamu lati, hii ndio jahannam ambayo yukadhibu biha almujrimun, ndio jahannam ambayo wakasefu ndio walikanusha, walikuwa kikanusha hii. Basi ndio huwa hapa moto, utizameni uzuri wapate kuogopa zaidi. Hadi jahannam allati yukadhibu biha almujrimun. Man hum, ni wapi hao almujrimun, wale walotajwa yu'rafu almujrimuna bisimahum, ayalotangulia ni nani hao? Hadi jahannam allati yukadhibu biha, hiyo ndio moto, simekuwa mkiukataa mkipinga nyinyi mujrimuni nyinyi. Wapi hao? Hao ambao watakaojulikana bisimahum. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal-aqdam, watambua wao. Basi haya, tazameni huu moto, hadhi jahannam. Nyinyi na kila aliyokuwa kama nyinyi, hadhi jahannam allati yukadhibu biha al-mujrimun, ndio watakaotiwa humo. Hapa ndio unapata maana aya hizi, unapo connect pamoja unaipata ile maana kusudiwa hadhi jahannam. Wanaambiwa nani? Ni hawa almujrimuna. Hadhi jahannam allati yukadhibu biha almujrimuna. Na watakuwa hapa, yatufuna bainaha wa baina hamimin an, watakuwa nini? Wakizunguka. Watakuwa wakizunguka baina hamim, yatufuna bainaha, bainaha, baina hadhi jahannam yani, baina moto huwa jahannam, wa baina hamim, na maji ya moto yenye kuchemka. Wa baina hamimin, tena hamim yenyewe an, iliyopindukia mipaka katika kuchemka kwake. Fi ghayati al-himam, huko katika moto wa hali ya juu kabisa. Na bila shaka hapa imeandikwa yatufuna, kauli hii yatufuna ni neno kubwa sana.
na kama tusisahau kwamba hii sura Rehma hii Ar-Rahman, kila ibara inayokuja katika hapa imechukuliwa ile ile kwa nyepesi zaidi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Hata hii sura maneno yake imechaguliwa ya rehma. Yatufuna, bila shaka watazungushwa wakitumbukizwa. Asli ya hawa wanapokuwa motoni watakuwa wanavurumishwa wakibururwa. Tumesoma sisi aya idhil aghlalu fi anaqihim wassalasil yushabuna fil hamim thumma fin nari yusjarun. Idhil aghlalu fi anaqihim, zitapokuwa pingu shingoni mwao. Wassalasil, na minyororo, wakifungwa minyororo, halafu huku nini, yushabuna huku wanabururwa nini, fil hamim, katika maji ya moto. Thumma, kisha baada hapo, finnari, hutumbukizwa kwenye moto, wanaunguzwa, yusjaruna, wakiunguzwa humo. Thumma finnari yusjarun. Kwa hivyo hapa baina maji ya moto na baina moto wenyewe, hivi ndivyo itakavyokuwa katika adhabu yao. Lakini hapa haijatumika neno yushabuna, kuburuzwa, hawabururwi hapa, isipokuwa neno lenyewe limetumika, yatufuna, watakuwa na wanakwenda wenyewe, yatufuna, kwa sababu kule imesema sio yashabuna wenyewe, yushabun, wanabururwa. Lakini hapa sio muyutafu, yatufuna wa wenyewe watakuwa wanafanya. Yote kuonesha uwepesi na ulaini katika matumizi ya lugha iliyotumika katika sura Ar-Rahman. Na kama tunavyoona katika sura Al-Qamar, tumesoma katika aya za mwisho 47 na 48, innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur yawma yushabuna fi nnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Innal mujrimina fi dhalal wa su'ur, hakika hawa wakosefu, hawa wapotofu, hawa watakuwa katika nini, fi dhalalin wa su'ur. Dhalal ni upotofu, wa su'ur tumesema hapa watakuwa katika wazimu, hawajijui, wamegumiwa. Fi dhalalin wa su'ur, yauma, siku hiyo, yushabuna, siku atakapokokotwa, finnari, motoni, ala wujuhihim, kifudifudi, huku watakamachwa binawasi wal aqdam, huku yushabuna, wanabururu hapa, ala wujuhihim, kifudifudi, aina mbalimbali za mivurumisho, watakavurumishwa katika moto, hawa wanaostahiki kwenda motoni, wakokotwe. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, kukokotwa, kuburuzwa, kuvurumishwa, aina mbalimbali. Hapa imetajwa yushabuna finari ala wujuhihim, wakati wanaburuzwa wakitumbukizwa kifudifudi, wataambiwa dhuku, onjeni massa saqar, onjeni huu mguso wa moto wa saqar, moto wa jahannam. Hivi ndivyo wanavyoambiwa. Kwa hivyo hata suratul qamar hii na sura nyinginezo imekuja kuonesha mfano wa ukali wa Mwenyezi Mungu wa kuadhibu. Sura hizi, suratul qamar, surati jabarutia, yenye jabarutu Allah, imetumika yushabuna. Lakini suratul rahman, nyingi wa rehma, sura rahamutia, sura rahamutia zimejaa rehma ndani yake, imetumika neno yatufuna. Usisahau kwamba neno yatufu, moja katika ibada kubwa kutufu haula al-Kaaba. Ya ukisema mtu natufu peke yake, basi unajua mtu anafanya ibada katika tufu ndani ya Kaaba. Ukisema neno hili limetumika hata fil janna, yatufu alayhim wildanu mukhalladuna, katika surati Waqia, watazungukia watu wa peponi wakihudumiwa na vijana watakaokuwa vijana milele, hawatozeeka. Yatufu alayhim wildanu mukhalladuna bi akwabin wa bariqa wa ka'sin min ma'in. Yatufu alayhim ghilman, vijana pia katika nyingine. Yutafu alayhim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, watapitishiwa.
Kwa hivyo hii yatufu ni nudhuri imetumika la rehma, hata hapa yatufuna wa wenyewe baina hamimin bainaha, baina huu moto wa jahannam, hadhi jahannam, wa baina hamimin an, na maji yachimkayo kwa nguvu kabisa. Na kwa hivyo hapa yatufuna imetumika takhfif katika lafzi ya adhabu, na hii ni rehma za Mwenyezi Mungu kwa hii sura. Na Mwenyezi Mungu ametumia kauli hii kuonesha takhfifu al-uslub katika aya zote zinazokwenda katika surati Rahman. Uslub yake yote inakwenda na hii sura yenyewe, kwa awali kaul ar-Rahman, rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii sura zimejaa rehma, na ndio kwa maana kuona fa bi ayi alai, katika rehma gani na neema za Mwenyezi Mungu, rabbikum tukadhiban. Na wakati baina hamim, bainaha wa baina hamimin an, hi hamim ni maji ya moto, na maji yenyewe wanaona kama maji, wakati mwingine kama mangate tu, sarab maraj, pengine hakuna maji, pengine moto mtupu, lakini pengine hapo maji. Na hamim nini? Ni maji ambayo wengine wanasema maji ambayo yanochemka ndani yake mna sadid wa ahli nar, mna usaha wa ahli nar, wa ghislin, uchafu wotoka wa ahli nar, uchafu uchafu wote unakusanyika na maji yao ya kunywa. Hivi ndivyo wanavyosema, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun ila min ghislin, nasuma katika alhaqa, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, leo hatakuwa na jamaa yake wa kumwonea uchungu. Ili neno hamim ukitizama ina maana hamim, maji yachemkayo sana ya motoni, min alhima, kuungua na kuchemka. Na hamim nyingine ni yule jamaa yako anayekuonea uchungu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim, ukiwa utamfanyia uzuri ukaondoa, ufatizia ubaya kwa uzuri, bi sayyi'ati alhasana, fatizia baya kwa zuri, basi yule aliyekufanyia ubaya wewe kamfanyia wema, atageuka ndo mpenzi wako wa kukuonea uchungu na kukulinda hasa. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara utamwona yule ambaye ulikuwa una adui baina yenu nyinyi, baina yako na yeye, kaanahu waliyun hamim, atakuwa kama jamaa yako anayekuonea uchungu kwa kile chako. Kwa hivyo hamim ni jamaa, huko hatakuwa na jamaa. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, hakuna hamim, sio maji ya moto hapa katika sura Haqa, ni jamaa kukusaidia wa kukunusuru wa kukuonea uchungu. Wala ta'amu, wala tupata chakula ila min ghislin, na uchafu ndo nini, usaha na mingineyo, hayo ndo atakayopata motoni, waliyadhu billah, la yakuluhu illa alkhati'un, alkhati'un humu almujrimun, hawatakula ila hao waliofanya makosa wakosefu. Na kule tunasoma katika aya nyingine, wasuqu ma'an hamiman faqatta am'a'ahum, surat Muhammad, watanyeshwa maji ya moto kabisa mpaka inakata machango yao. Na katika amma yatasaluna, tunasoma ila hamiman la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatakunywa maji ya baridi ya friza ya friji, la ila hamiman wa ghassaqa, isipokuwa maji ya moto na uchafu unaotoka motoni. Hata wengine wakasema ghassaq, ile cocktail ya mchanganyiko wa damu, machango nini, uchafu wote unaotoka matapishi, jasho, choo, kila kibaya kinachotoka katika mwili, basi ya binadamu, usaha, hayo yote yakichanganyika, wanasema ndio ghasaka hiyo, hiyo cocktail ya hell, maji yaliyochanganyika kila kitu katika uchafu wa watu wa motoni unaotoka. Wala yadhu billahi min zumbatu, hata unaposoma katika surati Kahf, wa yastaghithu, wanaomba msaada sasa, warehemewe, yughathu, ndio wanasaidiwa, lakini tazama ustubu wa mizimu watu, basi yughathu bimain kalmuhl, watapewa haya maji yanayochemka sana, yashfi lujuu, unaunguza nyuso hapo hapo.
نوترماني وتوكيو كوكونا كوتوكا الكسرة السجلة نسمى كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها كلا كتوكا لن يموتوا ونريشتنا وقيل لهم ذوقوا وتنبوا ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون فنجيني عذاب يموتوني أنبوهم لكوكي كنوشا مكي كذبيشا وتم كذبين هابوا نتاجوتوا هاو المجرمون هم المكذبون فبأي آلاء ربكما تكذبان دو هابا ونعبوكم با إيه هذا يطوفون بينها وبين حميم من آن وتكوى ndio wakitoka huku wakienda huku wakiunguzwa moto huku wakiunguzwa wakinywa maji ya moto hivi ndivyo watakavyokuwa katika moto mizungu atakushina inshallah na kila mtu anaposoma aya kama hizi anasema na'udhu billahi min dhalika na'udhu billahi min dhalika au a'udhu billahi min dhalika najikinga kwa Allah na hayo yasinifike mimi hiyo ndio wajhu neema namna ya neema iliyokuwa hapa fa biya ala rabbikum atakadhibana unavutajua mambo ya motoni na ukaona hatari yake ukajiepusha na kufanya maasi na ukasema na'udhu billahi min dhalika hiyo pekee yake ni wajhu neema hapa katika aya hii unaposoma kila unaposoma unaogopa unarudi kwa Mola wako naam hivi ndivyo likuli qari'in kila msomaji anapokuja akasoma maneno haya anashtuka anaogopa alafu anarudi kwa Mola wake bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان ألاف كيشتنا سمانين هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان آية 46 ولمن خاف مقام ربه جنتان ولمن خاف مقام ربه جنتان نعم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان نيولم من يكوغوبا كوغوبانين ولمن خاف مقام ربه kusimamishwa mbele ya Mola wake huyu jannatan atapata pepo mbili tunaposoma hii aya wa liman khafa maqama rabbih jannatan na kwa yule ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake rabbih mlezi jannatan atapata bustani hii neno atapata yatoka katika lam ya mwanzo li lam lil mulk Allah yumalikuhu mizungu anammilikisha anampa katasi milki ya kumiliki lamul mulk wal istihqaq wal ikhtisas lam hii al mulk wal istihqaq inaku hakiki inakuwa ni yako wal ikhtisas khasa kwa ajili yako لام لي من تفيد العمومية لعاقل كمن يعقل وكل موجة جنرى من الجن والإنس يوتو لأنبائي من خاف تكيوغوبا من خاف نيني مقام ربه نيني كسوديو لا خاف نيني كسوديو مقام ربه إذا باتي إذو جنتان ببومبيلي وانزا نسيما إيكيو نسيماكم بمقام ذلك المكان فلبهالا فإذا هم بالساهرة أرض المحشر أرض كوكسانيواتو هي الساهرة نسيما هابو بهالا بنيوي بناوغوبا بناوغوبا بناتشهيبو فلبهالا مقام إكواني بهالا فلتو بشوكا نقسم ميشو كواجد حسابو بنامتشا بهالا كيفو كوغوبا كومولا منيو تبومونا من خاف مقام ربي قام يقوم مقاما إكيوا ما نهابو مقام القوم يقوم كسم مشوا ولمن خاف مقام ربه يلاتك يقوبا كله كسم مشوا بلا ملواك أتك يقوبا أبو بحالة كسم مشوا يمانا موجة أو كتكو مانا ولمن خاف مقام ربه
ile kusuma mishwa mbele ya Mola wake, pia nalo tishio linatisha. Na katika Naziati tunasoma pia, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake akajizuia nafsi yake na matamanio, basi makazi yake yatakuwa katika janna. Kwa hivyo hapa ukichukua kule kusimamishwa, ukichukua pale pale penyewe, inaweza kuwa maana hiyo. Ile kusimamishwa pale inaweza kuwa maana hiyo, au waliman khafa maqama rabbihi, waliman khafa hii maqama azamat rabbihi, utukufu wake, litadhim hapa, maqama litadhim, mwenye kuogofa, waliman khafa maqamuhu inda rabbihi, na kule kuogopa maqamu Allah alkhuf, hapa mwenye kuogopa maqama rabbihi atapata jannatan. Na unasema ikiwa khuf ukilinganisha na ukisema nakhafu min Allah, namwogopa Allah, lakini ukisema nakhsha Allah, basi khofu inakuwa kubwa zaidi. Khofu hii inaingia mpaka kwenye moyo. Kwa hivyo kama alivyosema, idha kana man khafa maqama Allah anapata jannatan, fa kaifa man yakhsha Allah. Alkhofu shadid katika moyo wako. Kwa hivyo hii bila shaka atapata zaidi jannat pengine. Kwa hivyo ukichukua maana pale pahala, ukichukua maana kule kusimamisha, ukichukua maana ule utukufu wa Mwenyezi Mungu uko mbele yake, usitizame dhambi unayoifanya, tizama unayemaasi ni nani. Hapo ndo tupojua utukufu wake. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Kwa hivyo zimechukua maana chungu zima, na huenda kwa zote, kule kusimamishwa pale penyewe na kule kusimamishwa tu mbele yake Mola, na Mola mwenyewe kumwogopa, utukufu wake Mola subhanahu wa ta'ala, wal jabbar wal muntakim, huwa shadidu al-iqab, huwa ni ghafiri dhambi wa qabili tawbi, lakini pia shadidu al-iqab, mkali wa kuadhibu. Sasa ukikaa ukifikiria yote haya, inakuja maana waliman khafa maqama rabbi, mwenye kuogopa kusimamishwa au kumwogopa Allah, azamatullah, utukufu wa Allah, haya yote yatapata jannatan. Taib, hii jannatan, hii surat Rahman, kwa nini imetaja jannatan? Yamesemwa mengi. Watusema kwamba kila mtu kaumbwa na pepo yake na moto wake. Atakayefanya amali za kwenda peponi, ule moto utarithiwa na yule anayekwenda motoni, na pepo ya yule anayekwenda motoni atairithi yeye. Kwa hivyo imeandikwa mbili hapa, ulaika hum lwarithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, katika surati Muminun. Hao ndio wenye kurithi, wenye kurithi Firdaus. Ikiwa ndio hiyo, wanarithi moja yake na moja yule mtu aliyekwenda motoni anaichukua yeye, Allahu alam. Ikiwa jannatan bimaana janna moja kwa ajili ya amali yake na moja ni tunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Allahu alam. Ikiwa jannatan kwa sababu hii sura yenyewe, kama unavyosema surati Rahman, buniyat ala tathnia, kila kitu ndani yake mbili mbili, viwili viwili, jewel. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, kama unavyoona shams wal qamar wan najm wa shajar ayuha thaqalan al-insi wal jin, mashriqain wa maghribain, maraj al-bahrain yaltaqiyan baynahum. Kwa hivyo kitizama sura hii nzima ina tathnia mbili mbili, duality. Kwa hivyo hapa hata janna imetajwa jannatan, na kama unavyosema kwamba matumizi ya vitu viwili bimaana al-kathra, wingi, at-tathnia yuradu biha al-jam'a, التثنية جوالتي لكن كسجوا لك يراد بها الجمع كسجوا يعني بلورال كسابة مرة نيجي نتجي جنات جنات. طبعا ولمن خاف خاف وخشية عمل قلبي فيها تعظيم الله
كما تبو سيما نعمل يا مويو katika kumadhimisha Mwenyezi Mungu, na khashia ni kubwa zaidi kuliko khafa, kama unavyosema inama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wenye kumwogopa Allah hofu kubwa kabisa katika waja wake wale wenye ilmu wakajua kweli. Taban kuna maneno mengine fazia, ar-ra'b, faz'a wa ar-ra'b, yote katika maneno ya kuogopa, panic pia. Naam, kwa hivyo hapa al-khashi a'la min al-khaif وأعظم نكويبو تشكريسي إكوا جنتان هيرزا كوبيا جنات شنغوزيما لمن خاف مقام ربي جنتان فما بال لمن خشي ربه جنات بلا شك. كويبو إن شكريو معنا كومبا جنتان كما لغة نفسيما واتونا سيمانين ونتمية التثنية هي لبيك وسعديك. ها katika Qur'an, katika sura Tabarak al-Mulk nasema thumma rji'il basara karratayn, mara ya pili, lakini maksudi hapa sio karratayn, karrat, marrat wa marrat. Na kwa hivyo mara kadha wa kadha hutumika tathnia, lakini kusudio ni jam'u, wallahu a'lam. Kwa hivyo liman khafa maqama rabbihi jannatan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hadha wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.